Mshambuliaji mzawa kwenye kikosi cha Young Africans Clement Mzize akiwa kwenye mahojiano maalum na Yanga TV alisema kwamba tofauti na kucheza katika nafasi ya ushambuliaji, lakini pia yeye ni golikipa mzuri sana, na akiwa kwenye mazoezi ya Young Africans aliweza kuonyesha hayo. Na hapa kama unavyoona Mzize akiwa kwenye majukumu yake mapya, tunaweza kusema ya kujitakia mwenyewe, lakini akiwa na adaka na anaonekana kama na skills vizuri, anaweza kudaka. Yani hatuwezi kusema kwamba ni sifuri kabisa, lakini amesema kwamba endapo mlinda lango anaweza akaonyeshwa kadi nyekundu na kutolewa nje ya uwanja akiwa langoni na yeye akiwa uwanjani, basi anaweza kuhama na kwenda kucheza nafasi ya goalkeeper, kwa kuwa kabla ya kuwa striker alikuwa goalkeeper na amecheza nafasi hiyo katika ngazi mbalimbali mbali, lakini ngazi za chini. Hivyo amesema hata sasa hivi bado anaweza kuendelea kukaa golini, japokuwa nafasi yake kubwa anayocheza hivi sasa ni nafasi ya ushambuliaji, ila nafasi ya goalkeeper pia anaweza, na kama atapata mazoezi mazuri, basi amesema anaweza kafanya chochote na akaonyesha utofauti aliokuwa nao, na tukamwona Clement Mzize wa tofauti na yule ambaye tumemzoea, ambaye mara nyingi tumezoea kumwona akiwa anatupia magoli, lakini kumbe ana uwezo pia wa kukaa langoni na kuzuia michomo ambayo itakuwa inaelekea langoni. Kama unavyoona hapa, Mzize akiwa anaendelea kupasha pasha kupitia Yanga TV, wametuonyesha kila kitu akiwa huko Victown kwenye mazoezi ya Young Africans. Niambie, unampa maxi ngapi sasa Mzize kwa jinsi ambavyo unamuona, anastahili kukaa langoni au ndo alikuwa anataka tu ku make headlines kwamba anaweza kucheza nafasi mbili? Unaona Mzize anakuwa mzuri zaidi kwenye nafasi gani, japokuwa kwenye nafasi ya goalkeeper hatujawahi kumuona? Je, kwa mazoezi haya anastahili kukaa langoni au basi tuendelee kucheza nafasi ya ushambuliaji?